Kuarifu kwamba tutakuwa tunaelekea katika kaunti ya Garissa ambapo Faisal Abdulrahman yupo. Faisal, hujambo? Tueleze zaidi kuhusiana na mikakati ya kusambaza vifaa vya kura na hususan swala la usalama kutokana na kuwa kaunti ya Garissa inapakana na taifa la Somalia. Naam, shukran sana Mashirima. Ni siku mrua, upepo mwanana, joto la kadri katika kaunti 007, ambapo imesalia tu saa chache kwa wakaazi na wapiga kura zaidi ya 200,000 kuamka saa 12 asubuhi thenashara ili kuchagua viongozi ambao wanataka kuwapigia kura. Vile vile tuliweza kuzungumza na viongozi na wasimamizi wa IBC, waweza kutueleza kuwa wamejiandaa vilivyo na wamesema kuwa hali ya usalama, pia wameweza kufanya kikao na wakuu wa usalama na wamejiandaa vilivyo. Ulivyosema kuwa kaunti hii inampakana na nchi jirani ya Somalia. Vile vile waliweza kutueleza kuwa wanaweza kutumia ndege aina ya helikopta ili kufikisha vifaa unavyoona hapa katika vituo hivyo, na wale ambao wanafanya katika vituo hivyo wafike kwa wakati ambao unafaa. Vile vile Mashirima, umeweza kuzungumzia kuwa kuna katika eneo hili la kaskazini mashariki kulikuwa na ukali ya ukame na wakazi wengi wameweza kuvuka mipakani na kuingia nchi jirani ya Somalia. Tume ya IBC umeweza kuteleza kuwa wameweza kujiandaa. Sasa tume ya IBC katika kaunti ya Garissa ni kwamba kuna vituo zaidi ya 500 ya kupigia kura, na wameweza kutueleza kuwa wataweza kufungua saa 12 asubuhi na wataweza kufunga saa 11 jioni, na wapiga kura waweze kujitokeza na kupiga kura yao kwa amani na kurudi nyumbani. Awali tuliweza kuzungumza na msimamizi wa uchaguzi kaunti ya Garissa, Abdulwahid Hussein, na haya ambaye ameweza kutueleza. Hebu tusikize. Nataka kuhakikishia Wakenya wote na hasa wana Garissa na wapiga kura wa Garissa kwamba sisi kama tume tumejiandaa vilivyo. Tumeweza kwa train wale temporary officials wote ambao walikuwa wanafaa kutufanyia kazi katika hii chaguzi ambayo itafanyika kesho. Pia tumeweza kupata materials zote ambazo tulikuwa tunahitaji, pamoja na hata zile strategic materials kama ballot papers na mengine. Vile mnavyoona zote tumeweza kupokea. Ya mwisho tulipokea ilikuwa ni ya presidential, tulipokea jana. Kwa hivyo sahi tuko tayari kwa kazi. Katika mambo ya security tumeweza kuzungumza na washikadau wote, na wana Garissa tunatarajia kwamba watajitokeza vilivyo kwa sababu kuna amani ya kutosha. Watu wa Garissa si watu wa fujo, si watu wa mashida, ni watu ambao wako tayari kutekeleza haki yao katika njia ya usalama. Naam, huyo tu alikuwa ni msimamizi wa tume ya uchaguzi kaunti 007. Mashirima, kukujuza tu ni kwamba kaunti hii ina shuhudia mshindani mkuu katika kiti cha ugavana. Gavana wa sasa Ali Korane anawania kwa mara ya pili, gavana wa kwanza Nadhif Jama pamoja na meja mstaafu Deco Baro pia anawania kiti cha ugavana kupitia chama cha UDA. Tutakuwa tu kuwajuza watazamaji wetu yatakayojiri katika kaunti hii, kaunti jirani ya Wajia na kaunti ya Mandera, ili wapate taarifa kamili kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi ya kaunti hizi tatu, vile vile mambo yatakavyokwenda kesho asubuhi wakati wapiga kura watakapoamka na kuraukia vituoni kupiga kura na kuchagua viongozi ambao wanaitaka. Manake wao ndio wanafaa kuwa siri wa siri na kuamua kuchagua viongozi ambao wanaiona kuwa ataifaa wao na kuleta maendeleo zaidi kwa muda ya miaka mitano ijayo. Kwa sasa sina la ziada na kurejesha tu studioni Mashirima. Naam, shukran Faisal Abdulrahman kutoka kaunti ya Garissa.